naitwa nimefuata miradi mkoa na assistant coach, huyu ni team manager naitwa Wazi Makalindile. Bado sema naomba nikaribishe mkuu wa wilaya. Kyela Talent oye. Yani hivyo tunajua kweli timu tunaipeleka imejiandaa. Lakini kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuamka siku ya leo tukiwa wazima wenye afya. Lakini kikubwa kutufikisha siku ya leo ambayo kama timu yetu ya wilaya mnaanza safari kuelekea katika kushiriki kilele cha mashindano ya bingwa wa mkoa wa mikoa. Yes, wa mikoa. Naamini mmejiandaa vya kutosha, si ndio jamani? Ndio. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwa sababu kuanzia mmeanza safari hii, kwa maana ya tangu mtoe ubingwa wa mkoa, uzuri mlifika kutupa taarifa viongozi na mkatujulisha kwamba mmetoa ubingwa wa mkoa. Kwa sisi tunawapongeza sana, kwanza kwa matokeo mazuri mlioyapata mpaka kuwa mabingwa katika mkoa wetu. Lakini pili, niwajulishe kwamba sisi tuna imani kubwa na nyinyi. Sisi tunawaamini kwamba nyinyi mtaenda kutusaidia kupata ubingwa, kwa sababu ninaamini hii si mara ya kwanza. Mwaka jana pia mlishiriki. Hiyo yote ni hatua. Kwa hiyo naamini hata mwaka huu basi mtakwenda mshiriki vizuri, mtuwakilishe vizuri kama Kyela. Hayo ndio matumaini yetu sisi kwenu, na sisi tutabaki huku nyuma kuwaombea ili muweze kufanya vizuri. Mkoa mzima wa Mbeya na wilaya zake wanawategemea nyie, lakini pia na sisi wana Kyela ambao tunajivunia kwamba vijana waliotoka nyumbani wameenda kutuwakilisha, bado tunawategemea nyie. Kwa hiyo sisi tutaombea kwa Mwenyezi Mungu ili muweze kufanya vizuri, lakini mjue huku nyuma sisi tunawategemea mtuwakilishe vizuri, kwa sababu mtakapofanya nyie vizuri basi mtakwenda kuwasaidia hata na vijana wengine ambao wako wanaoamini katika vipaji vyao vya kucheza mpira, waendelee kuwa na matumaini kwamba Kyela, tunaamini tutaingia kwenye timu ya Kyela Talent, tutafanya vizuri, na nimeambiwa mkishinda hapa kwenye hii timu ya mkoa basi mnaenda kuingia kwenye ligi la daraja ya pili. Kwa hiyo mimi kwangu ni furaha, natamani kweli timu yangu ya Kyela iingie kwenye ligi daraja ya pili, kwa sababu ndio mwanzo wa kwenda kupambana na ligi kubwa. Lakini sababu na hilo, mnaacha alama kwa wadogo zenu ambao wako wanacheza mpira huku nyumbani. Lakini niwapongeze pia kwa sababu moja kwa moja mmehamasika kuwa na timu hii kwa sababu ya juhudi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya katika uwekezaji wa michezo. Mheshimiwa Rais asingekuwa anaendelea kuhimiza kukuza vipaji vya wachezaji, sidhani kama na nyie mngekuwa na moyo wa kutengeneza hii timu ambayo imefanya vizuri. Lakini lazima hapo hatuwezi kuacha mchango wa Mheshimiwa Rais ambao ameendelea kila siku kushika mkono timu zetu za mpira, lakini kuendelea kuhamasisha vijana katika michezo na kuhamasisha kwamba nchi yetu iendelee pia kujikita katika vipaji hivi vya uchezaji mpira, ili na sisi tuwe na wachezaji wazuri ambao watacheza kwenye timu nyingine huko duniani. Kwa hiyo sisi tunawapongeza, tuna imani kubwa na nyie, tunawatakia kila laheri, na tunatamani na tunawaamini kwamba mtashinda, mtakuja na makombe, na naamini siku ambayo nitaambiwa kwamba mnacheza fainali, mimi natia timu pale nije niwashangilie, kwa sababu nina imani kubwa kwamba mtafika kwenye fainali. Hiyo ndo ahadi yangu kwenu. Mkifika tu fainali nishtueni nije. Kwanza kila siku naomba manager wa timu uwe mnatupa matokeo mkiwa mnacheza. Na afisa habari wa wilaya huwa unaposti kwenye ile page yetu kwamba timu yetu imeenda leo, imeshinda 2 ngapi 3 ngapi, ili na wana Kyela wao wanajua kwamba timu yao hii iliyoenda kushiriki kwenye hayo mashindano ya mikoa inaendeleaje. Lakini pia itakuwa ni chachu. Sikio inawezekana mimi nikasema mmeenda finali na kuja mwenyewe nikaondoka na rundo la watu ambao wanakuja kuwashangilia wana. Sambamba na hilo, ni washukuru watu wote ambao wameishika mkono timu yetu hii kufanikisha safari hii kuelekea Kigoma, bila kumsahau Mheshimiwa mbunge wetu. Kwa kweli Mheshimiwa mbunge tunamshukuru sana kwa sababu amekuwa siku zote mstari wa mbele, lakini milango yake siku zote imekuwa wazi kwa ajili ya kuwashika mkono vijana, kusimama na vijana, lakini kuwaunga mkono vijana katika jitihada zao za kiuchumi. Kwa Mheshimiwa mbunge tunamshukuru sana, na watu wote ambao wametushika mkono. Nitamani niwataje majina wote, lakini
ninajua ni wengi sana ambao wametushika mkono. Sisi tunawashukuru sana na tunaomba wasituchoke, wakati mwingine muendelee kushika mkono ili timu yetu iweze kuendelea kufanya vizuri. Asanteni sana, kazi na utu. Tunasonga mbele. Kuwepo kwenu asubuhi hii, mimi kama kocha wa timu ya Kyela Talent pamoja na benchi la ufundi lote kwa ujumla, tunapenda kuwapa ahadi kama tulivyopambana mpaka kupatikana kuwa mabingwa wa mkoa, ndivyo tutakavyoenda kupambana na mikoa mingine ili tuweze kuwa mabingwa tena katika wale mabingwa wote wa mkoa, basi sisi tukawakilishe tena upya. Na tunaamini katika hilo na tunajiamini kwa sisi tulivyo tunavyoweza kupambana, lakini tunamuomba zaidi Mwenyezi Mungu aweze kutupa afya, hekima, busara na akili zaidi ya kuweza kufanya vizuri ili tuweze kuyafikia malengo. Naamini leo tumeagwa hapa ili tukaipeperushe vyema bendera ya wilaya yetu, na tunakuahidi tutafanya hivyo kwa sababu tulienda mwanzo kwa kujifunza, lakini tunaamini tulishajifunza na sasa ni wakati wa kutekeleza. Hivyo tutafanya vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutarudi hapa tukiwa na tabasamu tena. Kwa tunakushukuru na tunakupa ahadi hiyo, tutaenda kuipeperusha vyema bendera yetu. Kwa majina naitwa Robert Corneli Mwakieja, ni captain wa timu ya Kyela Talent. Nipende kuwashukuru viongozi wote mliojitokeza hapa kwa ajili ya siku hii ya kuja kutuaga vijana wenu kwa ajili ya kuelekea kwenye mashindano. Hadi sisi kama wachezaji pia tunataka tutoe ahadi yetu kwamba tutatekeleza kila ambacho walimu wetu wanatuambia. Tutaongeza hali ya upambanaji ndani ya uwanja kuhakikisha tunakuwa mabingwa tena kama tulivyokuwa mwanzo. Naamini tumefanya mazoezi ya kutosha, tumejiandaa vya kutosha. Nafikiri huu ni muda wa kwenda kuwakilisha kile ambacho tunakifanya kwenye viwanja vya mazoezi, na tunawaahidi tunaenda kuwa mabingwa safari hii.